Mheshimiwa Mgeni Rasmi ataingia sasa kuweza na atapokelewa na viongozi ambao wameteuliwa kusimama hapa kwa niaba ya viongozi wengine mlioko katika eneo hili, na mara baada ya kusalimiana nao Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akisindikizwa na mwenyeji wake Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Tusimame na fulani tupige makofi na migeregere. Studio na ngali tuwekee wimbo mzuri, tumpokee walimu. Makofi hayo hayatoshi, migeregere tafadhali na makofi. Walimu oye! Kassim Majaliwa, Majaliwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabla tujazingatia itifaki tukiwa tumesimama, naomba tuimbe wimbo wa taifa, na wimbo utakaofuata utakuwa ni wa Afrika Mashariki fungu la kwanza, ili tuweze kuzingatia itifaki na kuendelea na majukumu ya siku ya leo. Sasa naomba tuwe tayari kwa ajili ya wimbo wa Afrika Mashariki. Wetu wa kwanza.